Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za siku ya leo. Habari za siku nyingi. Basi unisaidie angalau kumsalimia mwenzako hapo, mwambie Pastor Mbaga anakusalimia. Hiyo yani ndio imefika automatic hivi. Asante sana, asante sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa kunipa neema ya kuja kusali pamoja nanyi. Kufika hapa kufanya makambi kwangu ni neema ya Mungu. Kama alivyosema mchungaji pale, mimi narudi tu nyumbani. Kwa hiyo natambulishwa kwa itifaki, lakini kiukweli hakuna sababu. Maana hapa ni nyumbani kabisa kabisa. Wazee wetu wako hapa, kina mzee Ruben wako hapo, na wengine wengi waliotulea wakati tukihubiri wakati huo wako hapa. Kwa hiyo hata ratiba ilivyoonekana kama vile ni ngumu, nikasema sasa itabidi vife vingine, lakini nirudi nyumbani kidogo. Maana ni muda mrefu sana, kila nikipanga kuja mambo yanakuwa mengi, lakini naona Mungu alikubali wakati huu ndio uwe sahihi. Sasa ninatamani nisiongee mengi, niende katika pointi muhimu sana ambazo natamani tuziguse. Moja ya mambo ambayo yanaugusa moyo wangu sana, ninafurahi pale ambapo ndugu zangu, watu wangu wa karibu, tunapotoka katika level moja ya kiroho na kuingia katika level nyingine. Hakuna kitu cha furaha kama hicho. Haya mengine yote tutaongea, lakini hali yetu ya kiroho ikimake, tukiona matokeo wakati mwingine kibinadamu naeleza wazi tu, ambayo unaweza kusema mbona kama anabagua, lakini wanasema sibagui, lakini najisikia vizuri zaidi nikiona watu wa kwetu, yani baraka zisiende kwingine tu, lakini zirudi pia na nyumbani. Kwa kuna vitu natamani tuvishuhudie, uwezo wa Mungu, utendaji wa Mungu, nguvu za Mungu, tusisikie huko, zifanye kazi hapa pia. Huyu Mungu hamilikiwi na mtu, ni Mungu wetu wote. Tatizo ni kwamba unabonyeza batani gani. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa. Tatizo liko hapo. Unabonyeza batani gani? Hicho ni kitu cha msingi sana. Maisha tulio nayo ukiyatazama na kile ambacho maandiko yanasema, lazima upime kati ya maandiko na mimi nani muongo. Yani kama Biblia imesema kitu na hakitokei kwenye maisha yako, tatizo sio Biblia. Tatizo ni wewe. Na kama tatizo ni wewe, lazima ukubali kukaa chini katika shule ya Kristo Yesu, ili huyo ndiye akupeleke inavyotakiwa. Sasa tunapoangalia kauli mbiu yetu, nitakwenda nikimtumaini Yesu, ni zaidi ya kauli mbiu. Ni zaidi ya kauli mbiu, kuna vitu viko ndani yake hapo. Na namuomba Mungu baada ya hizi siku za makambi, Mungu akutendee kitu ambacho kitakupa nguvu ya kumtumaini huko mbele. Ellen White anasema tutaogopa tunapoenda kama tutasahau alipotutoa. Je, huna kitu cha kusimama na kusema, pamoja na kwamba mbele sioni, lakini namkumbuka Mungu alinipitisha katika maji mengi. Huyu alinipitisha huko, atanipitisha na huko pia. Huyu Mungu ukimkumbatia kwa imani, utaona matokeo makubwa. Haleluya. Mimi ninayeongea na wewe ni ushuhuda unaoishi. Nikikuhubiri Mungu ambaye hajanitendea mimi, nitakuwa msanii. Usanii unaweza ukajidai kuwa chochote kile. Unaweza ukajidai kuwa mwandishi wa habari kwenye usanii, na sio. Kwa sikuletei Mungu wa historia, na kuletea Mungu ambaye kwangu alitenda na kwako atatenda pia. Nikikwambia huyu Mungu ambaye anatenda leo wa kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaye leo hii, nina uhakika wa 100%. Sina mashaka. Nahitaji tu utoe pazia moja katika macho yako. Pazia la kumwona Mungu kana kwamba alimtendea Petro, akamtendea Yakobo, akatendea, lakini kwangu hawezi kutenda. Hilo ndio wiki lazima tulitoe, na tukilitoa hilo tutaona matokeo makubwa katika maisha yetu.
Jana wiki iliyopita tumemaliza makambi kanisa la Lavington. Wakati fulani tunatoka tulipokuwa tunaishi tunaenda pale kwenye eneo la makambi. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Watu walikuwa ni wengi sana. Sasa niko na mchungaji wa kanisa pale. Tunajaribu kupanda juu, mtu mmoja akaja anakimbia kwa kasi sana. Sasa pastor alikuwa anajaribu kunisaidia pia na mimi nisizidiwe, kwa sababu usipodhibiti pia huduma unaondoka kabla ya muhula. Kwa mchungaji alikuwa na nia njema kabisa, ananiambia pastor, naona umechoka, lakini wewe watu wanakuja hukatai, mwisho utadondoka hapa, tutasingizia shetani, kumbe umezidisha kazi. Sasa yule mtu akasema, mimi sina shida ya kuombewa, nataka nimwambie kitu kimoja tu. Nikamwambia pastor, hebu muache, kwa sababu sio wa kuombea, hebu nimsikilize. Akanambia, mimi nimekuwa na ugonjwa wa kifafa kwa miaka mingi, lakini nimekutumia message, naona hata hujaisoma. Ya kwanza ulivyoisoma, nyingine hata ukuiona kabisa. Nikamwomba tu msamaha, maana hakuna anayeelewa, inabidi uombe msamaha. Akanambia, message ya mwisho ya kwanza ambayo nilikutumia, nilikueleza shida yangu hii, na nikakuuliza kwamba Mungu aweza kutenda, ukanijibu ndio. Na baada ya hapo ukanipa andiko la kusoma na ukaniambia kwamba unaniombea. Nimekutumia message ya kukuambia Mungu alichotenda, hata hujaiona. Ila tu nimekuja kukuambia nina mwaka wa pili sijaanguka kifafa. Kumbuka yametendeka, mimi sijui. Kwa lugha rahisi, kwa vyote ambavyo Mungu atatenda leo, kesho kutwa, mimi sihusiki, kwa sababu hata mimi sijui anatendaje. Ila ninachojua, anakwenda kutenda, anakwenda kubadili maisha yako, anakwenda kubadili afya yako, Mungu anakwenda kuponya ndoa yako. Kaa mkao wa imani. Ufunguo wa kushinda yote, imani. Kila aliyezaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Kwa ukihitaji ushinde, cheza vizuri hapo kwenye imani, na tutaangalia vizuri. Mchana wa leo tuangalie safari ya imani katika nyakati za mwisho. Safari ya imani katika nyakati za mwisho. Sasa mchungaji Msangi, sasa hivi ni dakika 55, ninatakiwa nifunge na dakika, mimi sijaangalia ratiba yangu sawa sawa, natakiwa nifunge na dakika 30. Haya, sikiliza. Waebrania sura ya 11 fungu la kwanza, utaisoma kwa muda wako wewe, lakini sasa hivi wewe nisikilize tu, wewe andika tu alafu utaisoma. Kiswahili cha kizamani kinasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kiswahili cha kisasa chenyewe kimeweka tofauti kidogo. Kuwa na imani ameelezea, lakini mwisho anasema ni kusadiki kabisa. Kusadiki kabisa. Kuna Biblia moja inaitwa Amplified Bible, yenyewe imeenda zaidi hata ya Kiswahili cha kisasa, imeenda zaidi ya hapo. Inasema ni kuwa na uthibitisho na kuwa na hati miliki ya kitu, title deed. Kwa hiyo mtu ambaye ana imani, huwezi kuniambia kwamba hapa nilipokanyaga hii hapa hii sehemu niliyokanyaga hapa kwamba ninaamini ya kwamba hii ni rangi nyekundu. Hiyo sio imani, hiyo ni kitu ambacho umekiona. Imani ni kwamba ninaamini ya kwamba hii ni rangi ya kijani wakati ni nyekundu. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba hii ni nyekundu hapo ukasema hiyo ni imani. Hiyo ni halisi. Imani ni pale ambapo hapa tunaona ni nyekundu lakini wewe unaona kijani. Imani ni pale ambapo wewe umeambiwa una saratani stage 4 na unakwenda kufa, lakini unajiona ukiwa unatembea. Imani ni pale ambapo wewe kule unaona kabisa unatakiwa ulipe bili ya shilingi milioni 20, lakini kwenye akaunti yako una 50,000, ila huna msongo, unalala kana kwamba una milioni 20. Tatizo sio kwamba eti hatuna imani, lakini tunashindwa kuitunza iendelee kudumu. Yaani ukikutana na vikwazo hapo katikati, unajikuta unaanza kurudi kule nyuma ulikotoka tena. Mungu hatendi kulingana na vitu vilivyopo, ni Mungu anayeumba kutoka patupu. Bado wakaja watu wakamdai kodi. Tena anamwambia tunahitaji kodi. Na
Petro alikuwa ni mtu ambaye ninashawishika kwamba aligombana na Yesu katika masuala ya uchumi, kwa sababu ndiye aliyemuuliza, sisi tulioacha vyote tukakufuata tutapata nini? Petro alikuwa Mchaga. Yesu akamjibu akamwambia, katika ulimwengu hakuna mtu aliyeacha vyote akanifuata mimi, ambaye katika ulimwengu huu hatapata mara 100, lakini zaidi sana uzima wa nini? Wa milele. Hakuona hilo katika uhalisia wake, maana Yesu ameongea hayo maneno, lakini bado ametoka mbele ya Yesu, hajaona matokeo yake. Kuna wakati Mungu anaweza kuongea neno katika maisha yako na asilitekeleze kwa muda unaotaka wewe, maana Mungu hafungwi na muda. Haleluya! Mungu hafungwi na muda. Anapomwambia Sara nitakutembelea, yeye akasubiri kwa muda wake, hakuona matokeo, akakata tamaa. Kumbe mpango wa Mungu uko pale pale, uko vile vile. Mungu hafungwi na muda hata kidogo. Kwa hiyo unapotaja habari ya imani, ni kuona kitu ambacho hakipo kana kwamba kipo tayari. Lakini mgogoro mwingine wa pili ni wakati unaposubiri kile kitu. Unatakiwa usubiri kana kwamba kipo tayari. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia, maana Mungu hafungwi na muda. Mungu hataki kitu ili atengeneze kitu. Mungu anatamka na vinakuwa, maana hata ambapo huoni kabisa kitu hakipo, kipo katika ulimwengu wa kiroho. Wamekuja wanataka kodi, mwalimu unasemaje? Nikana kwamba Petro anamwambia, nilikuambia tuchanganye biashara, tunaenda kuhubiri alafu tunavua nini? Samaki tunauza. Haya maisha haya unaotaka wewe hayapo sawa. Yesu anamwambia hapana, ukija kwangu amua moja, kama ni injili injili, kama ni samaki nenda kauze. Mwisho nikana kwamba anamwambia sasa wanadai kodi na hatuna chochote. Ungekubali ule mtindo, sasa hivi wakidai kodi tunalipa. Na wanaweza kusingizia kabisa ya kwamba angalia mwalimu wao ni mpinzani, maana hata kodi hataki kufanya nini? Kulipa. Kuna vitu vya kujifunza, utulize vizuri akili yako, uone katika jicho la ziada la rohoni. Akamwambia njoo Kefa, njoo nenda kavue. Samaki wa kwanza utakayemtoa atakuwa na pesa mdomoni. Nenda ukalipe kodi ya kwako na ya kwangu. Kuna maswali ya kujiuliza. Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi ambao anatembea nao barabarani? Naomba mnijibu. Walikuwa wangapi? Kwa nini kodi ilipo ya Kefa na Yesu peke yake, wakati wapo 12? Na tena alikuja kumwambia kabisa Kefa, nenda kamuulize mwalimu, huwa yeye analipaga kodi? Wanaelewa yote hayo. Sasa maana yake ni nini? Huyu Mungu alilenga kumfundisha Kefa fundisho, naweza kufunga macho yao wasione wengine wote, ila wewe umenichongea. Ushaenda kuambia jamaa kwamba mkubwa yupo, ngoja nikamuulize. Sasa ngoja tulipe kodi ya kwako, lakini wengine wote hawataonekana. Wote hawataonekana hao. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Tunaye Mungu ambaye anaweza kufumba macho ya watesi wako na wasikuone, na uko hapo hapo. Kwa anapokuambia kwamba usiwaogope wao, anamaanisha kuna wakati unaweza ukadhani kwamba Mungu atawazuia watesi wasije, lakini usikariri. Kuna saa atawaacha waje ila hawatakuona. Kuna saa atawaacha waje wakuone ila hawatakugusa. Kuna saa ataruhusu waje wakuone na wakuguse, lakini hawatakumaliza. Kwa hiyo mtumaini Mungu. Anapomwambia Musa nitakuwa nitakavyokuwa, maana yake ni kwamba usije ukanikariri hivyo itakavyobidi kuwa, mimi nitakuwa hivyo hivyo tu. Yaani ikigharimu ya kwamba mimi niweze kuwa jiwe ili tu nikuokoe, nitakuwa jiwe. Ikigharimu kwamba niwe maji ili niweze kuwagharikisha maadui zangu, nitafanya hivyo. Kwa usinikariri, nitakuwa hivyo nitakavyokuwa. I will be who I will be. I am who I am. Kazi yako ni kuniamini. Kazi yako ni kuelewa anachosema. Kazi yako ni kutumaini tu. Wewe tumaini hata kama huelewi. Kuna saa atakwambia songa mbele, lakini ni kwenye mlima. Usimwambie Mungu huo ni mlima baba. Alishauona kabla hajakwambia songa mbele. Haleluya. Haleluya.
Nyakati hii za mwisho tunahitaji tumaini kwa Yesu. Kwa sababu gani? Ulimwengu unaanza kugeuza tumaini katika Kristo na kupeleka sehemu nyingine. Ndio shida ya ulimwengu sasa hivi. Changamoto ambazo ziko leo, kizazi ambacho kinakuwa, naita kizazi cha digital, kina changamoto kubwa ambayo inatokea siku hadi siku. Tusipofanya jitihada za ziada kuwageuza watoto wetu vijana kwa Mungu, dunia inawatamani na kuwachukua. Wanahitaji ambao wana uwezo mkubwa kama hao, wenye nguvu kama hao, wenye akili kama hao, wanatafutwa hao. Na sisi tudhamirie kuwashika kwa maombi, kuwashika kwa neno na kuwashika vizuri kwa kuwashauri. Tunawahitaji ili tuwe na kizazi ambacho kinakwenda kumtumainia Mungu. Kitabu cha Amos sura ya 3 fungu la 3 anasema, je, watu wawili huanza safari pamoja bila kufanya mpango pamoja kwanza? Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa, wewe soma kile cha kwako cha kizamani, hakuna shida. Lakini anasema, je, watu wawili wanaweza kuanza safari pamoja bila kufanya mpango pamoja kwanza? Yaani kwa lugha nyingine, achana na habari ya kwamba mnasafiri ukamwona tu mtu yuko mbele, ukamwahi kule mbele, ukasema twende pamoja. Hujui anaenda wapi, hujui ana mpango gani. Ndugu zangu hapa mnisikie vizuri. Biblia haijasema uwe na urafiki na kila mtu. Biblia imesema wapendeni watu wote. Kwa hiyo kuna watu ukiona katika safari hamtoboi, usilazimishe urafiki. Haleluya. Na utajuaje ya kwamba huyu tunaenda pamoja au hatuendi pamoja? Zipo kanuni nyingi za kisaikolojia na za kiroho, lakini chache ni hizi. Ukijikuta mtu uko karibu naye, lakini kila wakati mkiwa pamoja unajisikia kuishiwa nguvu, anakukausha, ondoka mapema. Na sio dhambi kabisa, hujakosea chochote, ni kwamba tu hamuendani. Usipende kuwa karibu na watu ambao siku zote wanapenda kujadili matatizo, watakuambukiza. Kile kitabu cha Imani na Matendo cha Ellen White, nadhani wainjilisti wanaweza kuwa nacho mahala fulani. Ellen White anasema, yani sema imani, ongea imani, tamka imani. Unachokitamka kinakushape, kinakubadilisha. Na bahati mbaya sana ukijua hiki kitu, huenda utaanza kuchukua hatua kuanzia leo. Nisikilize hapa. Ubongo wako haujui kutofautisha kati ya kitu halisi na cha kufikirika. Kama hujanielewa sema rudia. Mimi napenda hivyo sasa, maana siendi tu speed, nataka tuelewane vizuri. Yaani sasa hivi hapa ulipo ukaanza kuwaza kachakula unako kapenda sana, fikirie kwenye akili yako, jenga picha yake akachakula kalivyo. Ubongo utaanza kutengeneza mate, maana wenyewe unaashumu kwamba chakula kinakuja mdomoni. Hata hivi nilivyoongea mimi tayari imeshaanza hapa tayari. Sasa basi sikiliza. Unapokuwa na msongo mkubwa sana kwenye maisha yako, ubongo haujui ya kwamba anayekupa msongo ni mtu yuko mbali. Ubongo unachukulia yuko hapo hapo, na sehemu yetu ya ubongo inayohusika na maumivu, physical pains, ambayo mtu akija kukukata kwa kisu, ile sehemu ambayo inaamshwa kuelezea kuna maumivu makali, ndio hiyo hiyo inayokuwepo wakati unapowaza mtu aliyekutendea jambo baya. Nimekuruhusu, kama hujalisema rudia, mimi nitarudia tu. Ubongo wako una sehemu ambayo mtu akikufinya au akikuchoma kisu, pop, maumivu yanakuwa ni makali. Ule uchungu unaopata, kuna sehemu ya ubongo inaamshwa ambayo inasema hapo kuna shida imetokea, kuna kisu kimeingia, kuna kitu kimeingia. Sasa hiyo sehemu ambayo inaamka kwa sababu ya maumivu ya kisu, maumivu ya mwiba, maumivu ya sindano, hiyo hiyo inaamka pale unapomwaza mtu aliyekuudhi. Kwa hiyo inaamka hiyo hiyo, inaamshwa hiyo hiyo. Kwa kama kuna mtu yote ambaye amekuudhi kwenye maisha yako, unamuwaza, ukimwaza yule mtu, ubongo unaashumu kama amekuchoma kisu. Kwa hiyo nifanyeje? Muondoe kwenye ubongo wako. Unamuondoaje? Kanuni ya kwanza kumuondoa, msamehe. Kusamehe haina maana ya kwamba hujakosewa, ila umeamua kuwa na afya njema kuliko kubaki na ugonjwa wa msongo. Mungu atusaidie sana. Kumbuka nimekwambia sio kila mtu ambaye anatakiwa uwe naye kwenye maisha, na haina maana kwamba ni mbaya, haina maana kwamba ana dhambi. Mbinguni mnaenda na mtakutana huko vizuri. Sasa mchungaji, kule mbinguni tukionana na huku hatakuwa marafiki itakuwaje? Usichanganye mada. Tutakuwa na miili mipya. Kwa vile vitabia ambavyo vilikuwa vinakukera
haiwezekani. Hata hivyo mtu mmoja alivyosema hivi napenda kukosolewa pia, akasema, mchungaji, mbona hivi unafundisha watu kuwa na roho mbaya? Lakini anambia sio mimi wa kwanza. Mnakumbuka Paulo alimkataa bwana mmoja kwenda naye kwenye safari ya umishonari, akasema huyo siendi naye, na alipoulizwa hajasema ana dhambi, anasema alituacha. Yaani kuna siku ilitakiwa tuwe wote, jamaa akafanya nini? Akaingia mitini. Huyu tukiwa naye kwenye shida huwa anakimbia. Kwa Paulo anataka nini? Paulo anasema nataka mtu ambaye kama kuna ugumu tuko naye, tunaendelea kupambana. Na mimi nakwambia usidanganyike, rafiki yako wa kweli ni yule ambaye yuko na wewe wakati huna hela, huna cheo, wewe si lolote, bado yuko na wewe. Kuna watu ambao utadhani kwenye maisha yako wanakupenda, ila hawakupendi, wanapenda ulicho nacho. Mwangalie jirani yako, mwambie hiyo imeingia vizuri rohoni. Kwa hiyo kuna watu wengine ukiona wameondoka maishani mwako usijipe msongo, na wengine wala using'ang'anie sana. Zama hizi ambazo tunaishi, moja ya kitu ambacho kimewafunga watu wengi sana, wanashindwa kusonga mbele, ni kwamba anahitaji watu waonyeshe kumuunga mkono, waonyeshe kumkubali. Anashindwa kutambua ya kwamba kukubaliwa na Mungu ni bora kuliko kukubaliwa na watu. Heri jina jema kuliko mali nyingi. Hili jina jema huwezi kulipata kwa nguvu za kawaida, mpaka Mungu aweze kuingia ndani yako. Zama hizi tunamhitaji Mungu sana. Kwenye kitabu cha Christ Object Lessons ukurasa wa 69, Ellen White anasema maneno haya: Christ is waiting with longing desire for the manifestation of himself in his church. Kristo anasubiri kwa tamaa kuu kuonekana kwa mfano wake ndani ya kanisa lake. Maana yake ni nini? Maisha yetu yanatakiwa yamdhihirishe yule tunayemwamini. Sikia tena hii, hatutendi mema ili twende mbinguni, tunatenda mema kwa vile tayari tumeokolewa. Tunatenda mema kwa vile tunaishi kwenye ufalme mwingine. Wewe huwezi kuniambia kwamba unaenda na kitisheti chako kule milima ya Mbaga kule juu Mhezi, usiku unatembea na t-shirt singland. Ukiulizwa unasema mimi ndo nimezoea. Tutakupeleka hospitali, una pneumonia, na shetani hahusiki. Maana yake ni kwamba unapomsogelea Kristo, unapokuwa karibu na Kristo, automatic mazingira ya uwepo wa Kristo yanabadilisha tabia yako. Haleluya. Automatic. Kwa unapambana na urahibu wa pombe, unapambana na urahibu wa madawa kulevya, unapambana na tabia ambayo imekukera. Nataka nikwambie usijitahidi kwa nguvu zako binafsi. Kuna kitu kinaitwa willpower, ni nguvu ya kujiamulia wewe mwenyewe. Kila mtu anayo, lakini ikija kwenye badiliko la rohoni, nguvu ya kujiamulia pekee haitoshi. Ndio maana kuna mtu anakuambia nilijitahidi siku 7 sikugusa pombe, siku 14, lakini baada ya hapo nikaja kugusa. Willpower iko wapi hapo? Inatakiwa uchanganye na nguvu ya Roho Mtakatifu inayobadili maisha kutoka ndani. Mwingine akasema, mchungaji, kwa hiyo unamaanisha kwamba wale ambao wanapitia counseling sessions za kuacha urahibu na nini, na ambao kweli wanaweza, ina maana watu hawajaweza? Maana wale hawana cha kiroho wala cha nini. Wanaweza kabisa, na unakuta anaacha urahibu mwingine, anaacha kila kitu, anakuwa vizuri. Lakini ukimchunguza vizuri, alipoacha pombe, akaacha pombe kabisa, anakuwa na urahibu mwingine. Maana ili urahibu uondoke completely, lazima Roho Mtakatifu aingie ndani. Kwa hiyo utakuta hana urahibu wa pombe, lakini ana urahibu wa mpira. Hana urahibu wa mpira, lakini atakuwa na urahibu wa kubeti, kucheza kamari. Kwa hiyo ni kama vile tumezima moto mmoja tukaibua moto. Katika Kristo hatuna kitu mbadala zaidi ya Roho Mtakatifu. Zama hizi tunamhitaji Yesu kuliko wakati mwingine wote. Tunaishi wakati ambapo muda wote unaweza ukasikia kuna gonjwa jipya limeibuka. Watu hawatushikani mikono tena. Haya, likija gonjwa lingine ambalo sasa wanasema hilo tu ni kwamba ukimtazama mwenzako umemwambukiza, tutafanyaje? Mungu atusaidie sana.
tabia ya Kristo ifunuliwe kwenye maisha yetu. Safari sio tukio la siku moja. Maisha yanajengwa na hatua ndogo ndogo, maamuzi ya kila siku, si matukio makubwa peke yake. Katika maisha yako ya kiroho, ngoja nikupe tu mfano ulioko hapa unanisikiliza. Kila mtu awe na goli lake la kiroho. Yaani unapiga mahesabu, unataka uweje, unataka ufikie ngazi gani ya kiroho, kwa sababu kila mmoja, ngazi yako sio ngazi yangu ambayo unaitamani. Lazima kila mmoja utamani level. Yaani maana yangu ni kwamba hapo ulipo unavyonitazama sasa hivi, angalia hali yako ya kiroho. Kama level haijapanda, ichukue hiyo hali ulionayo, alafu panga kupanda zaidi ya hapo. Sasa unapopanga kupanda zaidi ya hapo, unaendelea kupanda zaidi ya hapo. Hapo kwenye kupanda hapo, kuna hatua lazima uzipitie. Tunapenda kufika juu, lakini hatupendi hatua. Kwa kuna wakati Mungu atakwambia unataka ufike level ya juu ya kiroho, ndio nitakupitisha kwenye hatua ndogo ndogo. Zipo za kutosha, nitakupitisha. Zipo, usizichukie, zinakufaa hizo, lazima upitishwe hapo. Unahitaji nikupe karama, kabla ya kukupa karama lazima nikunyenyekeze kwanza. Maana nikakupa karama zangu, kabla unyenyekevu utaziharibu. Huko mtaani duniani wanasema pesa inabadilisha watu. Mimi siamini hicho kitu, sio kweli. Pesa inafunua watu, haibadilishi mtu. Yaani hiyo tabia ulikuwa nayo, ila tulikuwa hatukujui. Yaani kuna watu hapa kanisani, hapa tunapotazamana hapa, hamtakaa muafute ushirika kwa kosa la zinaa hata siku moja. Na sio kwa sababu hawana matamanio, ni kwa sababu hawana hela. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba huyo mtu amebadilishwa kutoka ndani. Siku akiwa na pesa atabadilika tu. Ndio maana tunahitaji hatua kwa hatua. Kila mmoja jiwekee malengo yako ya kiroho. Unataka mwaka huu ufike wapi? Haleluya. Leteni hoja zenu za nguvu. Hivi una mikakati ya kiroho kabisa, ama unasema hapa nahitaji nifike hapo? Una mkakati ambao unasema kwamba kuna hiki na hiki kinanizuia, nahitaji mwaka huu kwa neema ya Mungu hivi vyote nivuke. Ukiweka mkakati mbele za Mungu, Mungu atakupitisha hatua. Kwa nini? Kwa hatua mpaka utakapofika. Namba 2, makubaliano ni mwelekeo. Amosi 3:3. Makubaliano ni mwelekeo. Unamaanisha nini mchungaji hapa? Unaposema nitakwenda nikimtumaini Yesu, lazima uwe karibu na Yesu na ukubaliane na Yesu. Wewe una makubaliano gani na Yesu katika safari? Sasa watoto wa Mungu mnaonisikiliza hapa, Roho Mtakatifu akusaidie sana hivi ninavyoongea, kwa neema yake sentensi hii iweze kuielewa vizuri kabisa. Hakuna makubaliano na Yesu tunayoyafanya kwenye mikutano ya makambi. Futa hicho kitu. Pasta, sijakuelewa. Hatufanyi makubaliano ya jumla. Unatakiwa ufanye makubaliano wewe na Yesu wawili. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba ukilisikia neno hapa, ukitoka hapa, kule unakorudi, iwe ni kwenye kambi yako, iwe ni nyumbani kwako, iwe ni chumbani kwako, ingia ukiwa peke yako. Usiwe na mtu mwingine yeyote, peke yako. Uwepo wa Yesu uko na sisi. Ingia hapo ndani, funga huo mlango wako, baki wewe na Yesu peke yako. Mwambie nimesikia neno kwenye kambi, naamini uko hapa, nahitaji leo mimi na wewe tufanye makubaliano. Na mwambie Yesu makubaliano ni yapi. Mueleze kabisa, mwambie mimi nimekuwa ni mwizi wa zaka na sadaka kwa muda mrefu, nahitaji hali ishe. Tukubaliane mimi na wewe, unanitendeaje ili nitoke hapo? Usimfiche kitu, mwambie kwa kweli, nikiziona pesa, nikiwaza habari ya kutoa zaka, natamani nikatumie matumizi yangu kwanza. Kuwa mkweli, acha unafiki. Baba, unajua kwa kweli nitakulipa tuko baadaye. Mwambie ukweli kabisa. Mwambie, nimetoa mfano wa kila mmoja ana cha kwake. Mwambie ukweli kuhusu tabia yako inayokukera. Mwambie ukweli, mko wawili. Na tunaposema uko naye mle ndani, ni kweli yuko hapo. Panga mikakati. Mwambie katika hii hatua, Baba, ukiniona ya kwamba nimepiga hatua kutoka nje ya mstari, nirudishe. Fanya makubaliano. Kuna saa unaweza ukaona mambo yanaenda kama umechepuka nje ya mstari na amenyamaza. Sio dikteta. Hapakuwa na makubaliano kwamba akurudishe. Lakini pasa si ndivyo wanavyofanya. Nataka nikwambie hivi, katika ufalme wa Mungu lazima ujue ufalme wa Mungu unavyofanya kazi, sio wa kidemokrasia. Nimesemaje hapo?
Nimenyamaza kidogo ili ingia akili. Maana ukifika hapo anasema, mchungaji, kwa hiyo ina maana kwamba Mungu ni dictator? Wala sio dictator. Ili ujue Mungu sio wa kidemokrasia. Demokrasia inasema wengi wape. Ingekuwa Mungu ni mtawala wa demokrasia, katika amri 10 angeandika maneno haya: nimwapendekezeni hizi amri 10. Musa unda kamati ikazijadili, mtakazozikubali nileteni mapendekezo yenu. Hiyo ndio demokrasi. Mungu utawala wake ni wa kifalme, wanaita monarch. Kuna statement ukiziona sio za demokrasia kabisa, na usije ukachanganyikiwa. Yesu anaposema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, maana yake elewa Mungu anavyo operate. Usipoelewa utachanganyikiwa. Angalia hizo monarch statement za kifalme. Namba 1, Mungu akanena maneno haya yote akasema. Hiyo ni monarch statement, yani ndiyo final, hakuna mjadala. Haleluya. Sasa katika mfumo wa kimonarch ambao ndio Mungu anautumia, kuna vyeo vinatajwa. Ukisikia Yesu ni Bwana, Lord, mpaka leo Uingereza wana kitu kinaitwa House of Lords, maana wao wanatumia mfumo wa kimonarch. Huwezi kuona kwenye Biblia popote Mungu anaitwa rais, wala huwezi kuomba rais wetu uliyeko mbinguni, tutakuchukulia hatua haraka sana. Ile unamuita baba, lakini mfalme wa wafalme. Haleluya. Asa utendaji wake huko katika monarch. Wakati fulani kule Hispania, mfalme wa Hispania wakati huo walikuwa wanatawala mpaka Brazil. Sasa huko Brazil, ndio maana jamaa wanaongea Kispanish mpaka leo. Brazil alimpatia mtoto wake Prince, akawa anatawala hapo Brazil hapo. Ina maana pale Brazil wakati huo mtoto wa mfalme wa Hispania, yeye ndiye mtawala pale, lakini anaitwa Prince, mwana wa. Tuko sawa sawa? Naongea na watu au na binadamu? Kwa hiyo yuko hapo, baba yake anatawala Hispania. Siku baba yake anatembelea Brazil, shughuli zote zinasimama na huyu jamaa anakoma kuwa mtawala, maana baba amekuja. Haleluya. Sasa wananchi wakaleta malalamiko pale, wakamwambia mfalme, sasa kuna hiki na hiki na hiki hakijafanyika, kuna hiki hakijafanyika, kuna hiki hakijafanyika, na huyu bwana tumemwambia. Mfalme akawaambia, siwezi kuchukua hatua yoyote, maana huyu jamaa hajaniambia kwamba kuna tatizo lolote. Yaani jamaa angeniambia kuna tatizo lolote, mimi ningechukua hatua. Mchungaji, kwa hiyo unamaanisha nini? Kuna vitu Mungu hatatenda mpaka sisi maprince na maprincess tumwambie. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza. Sikia sentensi, kujinyenyekeza. King amekuja, wewe ni prince, shuka chini, mwambie ashughulikie. Kwa kuna vitu kwenye maisha yako havitafanyika mpaka useme. Haleluya. Mpaka useme. Kwa hiyo unaweza kumwambia Mungu kabisa, leo nafanya makubaliano na wewe, ukiona nimetoka nje ya mstari tu nirudishe haraka sana. Anaweza kukuuliza, una uhakika? Ndio. Na usifanye makubaliano kwa mhemko, maana atakurudisha kweli kweli. Baadhi yetu tulimruhusu Mungu aturudishe, anapoturudisha tunalalamika, maana ana njia nyingi za kurudisha. Watoto wa Mungu, hakuna chochote kinachotokea kwenye maisha yako ambacho baba yako hajui. Hakipo. Yaani kama we Mungu wako anakamatwa na surprise, anashtuka, nyoka wameingia nyumbani kwake, badilisha huyo Mungu. Wamasai ni watani wa watu wote, huwa tunawatania. Wanasema Masai, jua limepiga anasema kama huyu Mungu ameseeka, tuchague kijana. Maana labda amesahau kwamba mvua imekuja hapa, kumbe. Kwa hiyo maana yake ni nini? Sikia, Mungu anajua yote. Kazi yako ni kumuuliza, kwa hili jaribu lililoshuka kwangu nifanyeje? Kuna mtu kule kazini ametengeneza mazingira akakuchongea mpaka ukafukuzwa kazi. Acha stress, baba yako alijua kabla hajatokea. Kwa badala ya kuanza kupambana na mtu, huyo ndio mbaya wangu, ataniona shida. Vita vyetu si kati ya damu na nyama, tunapambana katika ulimwengu wa roho.
Rudi kwa baba, muulize, mwambie baba, hii imetokea. Kama kuna sehemu mimi ndo nimekosea, na yeye atakufungua macho vizuri kabisa. Akishakufungua macho, ukiona kabisa ya kwamba hapa ndipo nilikosea, cha kwanza tubu. Umefungua mlango wa msaada. Haleluya. Je, watu wawili wanaweza kutembea wasipopatana? Siku zote ninapofanya maombi ya uchumi, maana moja ya furaha yangu kwa watu ni kuona wacha Mungu wamefanikiwa kiuchumi, na hiyo ndio ahadi ya Mungu kabisa. Lakini siku zote napomba maombi yale ya baraka za uchumi, kuna vitu navisema. Cha kwanza nawaambia, baada ya Mungu kukubariki, usije ukasahau yatima, usisahau wajane, usije ukasahau maskini, usije ukasahau kazi ya Mungu kwa ujumla wake. Kwa nini haya mambo nayakazia sana? Mungu hatoi baraka bila sababu, na ili uweze kudumu katika baraka lazima pawe na sababu. Haleluya, haleluya. Bado mchungaji, bado kidogo, twende kidogo nisikilize vizuri. Mnamkumbuka Samsoni alivyoenda Timna? Naongea na watu au na binadamu? Jamani, mnamkumbuka Samsoni alivyoenda Timna? Sasa tunaongea vizuri sasa. Alivyoenda Timna, Samsoni akaenda kuchukua yule mwanamke ambaye wazazi wake walimkataza, akamwambia Mungu hataki uungane na huyu mwanamke, na Torati ndivyo inavyosema hivyo, lakini akasema nimempenda. Mwandishi wa Biblia kuna sentensi ambayo anaisema pale, ambayo hata sisi wachungaji tunapotumia hili fungu kuwafundishia vijana kwenye madarasa yetu kule, kwamba msije mkafungiwa nira na wasioamini, na tunatumia mfano wa Samsoni, kiukweli tunautumia ule mfano nje ya muktadha. Andiko linasema hivi, wazazi wake hawakujua ya kwamba jambo lile latoka kwa Bwana, ili apate sababu ya kujilipizia nini? Kisasi. Mungu alikuwa anataka kuwachapa Wafilisti, ila haoni sababu. Mungu alisema jamani, natamani kuwachapa, lakini kiwachapa bila sababu, shetani atakuwa ameshinda kwamba mimi ni Mungu mbabe. Sasa iweje? Asema tutengeneze mazingira. Samsoni, nenda kaposa. Chuma kikaenda kuposa, kikalipa mahali, kikasahau mke akachukuliwa na jamaa mwingine. Sikia maneno ya Samsoni. Alivyorudi tu, asema akamkumbuka mkewe, akarudi. Alipofika tu pale chap, anauliza baba mkwe, mke wangu yuko hapa? Anasema tulijua umemchukia. Sikia maneno ya hii ndume inasema awamu hii ina maana huko nyuma alikuwa anatafuta, ila sasa asema awamu hii sina hatia kwa nitakacho watendea wajama. Roho Mtakatifu akusaidie kulimeza hili. Ukiona wakati mwingine Mungu amepitisha mhitaji mbele ya macho yako, usije ukasema yule mhitaji alipita kwa bahati mbaya. Mungu anatafuta sababu ya kukubariki, ila kila kiangalia anakosa, Kwa unakuta automatic tu unatembea barabarani, anapita mtu hapo ambaye yuko yani ana shida, naomba msaada. Ukimtazama unasema sina, hawa kawaida yao ndio hivi. Mungu anatafuta sababu. Ukipita kanisani ukasikia kuna michango inachangishwa hapo, Mungu sio mjinga, alikuwa na uwezo kabisa wa kufanya siku ile usiende kanisani, lakini kama amefika ukasikia mchango, acha kusema michango imezidi. Michango imezidi maana yake unasema baraka zimezidi. Haleluya. Nimetangulia kusema Mungu akusaidie uweze kuelewa hii sentensi vizuri. Baba yako alijua utapita hapa. Hakuna kitu kinampata Mungu kwa surprise. Yaani hata hivi ninavyohubiri mbele yenu namna hii hapa, Mungu alijua kwamba leo tarehe hizi lazima niwe hapa. Na kuwa hapa Mungu hajanileta hapa kwa ajili tu ya kuhubiri tu na kuondoka. Kuna mtu anatafutwa hapa. Kuna kitu Mungu anahitaji. Mungu anapohitaji kukubariki lazima atafute nini? Sababu. Maana katika ulimwengu wa kiroho kuna vita inayoendelea. Maandiko yanasema mshitaki wenu Ibilisi. Yeye bado ni mshtaki, na saa naenda mbele za Mungu kabisa. Mungu, mbona nikimwangalia mzee fulani pale Same mjini bado umeendelea kumbariki na najua mambo yake? Analeta listi yote. Mungu anasema pamoja na haya 9 ulioniletea ni ya kweli wala hakuna la uongo. Lakini juzi alimjengea bibi kizee hapo kisima cha maji.
kwa kitendo hicho nimeamua kumwongezea hela zake. Haleluya! Shetani anakosa nguvu. Haleluya! Mungu atusaidie sana. Tutatoa sadaka za makambi hapa, tunakwenda kutoa sadaka kwa ajili ya ujenzi wa ofisi yetu hapa. Usije ukachukulia hiyo ni michango. Mimi sikuja hapa kuendesha mchango, nimekuja kuendesha ibada. Wale ambao wana follow YouTube sasa hivi hapa hivi, kuna comment moja hapo imepita asubuhi sana ya mtu mmoja anafuatilia kile ninachokifundisha. Amecomment asubuhi. Ambao wako online wanaweza ukaiona hiyo comment. Mpaka nikamtumia message hapo kwamba Mungu akubariki sana. Kote napozunguka nawaambia watu kwamba tabia ya kutoa sadaka kwa uzoefu ambao tumezoea tu kwamba unatoa sadaka unaondoka, unatoa sadaka chombo kinakuja unatoa unaondoka, tuachane nayo. Hiyo ni tabia ya kidini ila sio ya kiroho. Asante sana. Na mimi nakaribia kumaliza na dakika 2. Kuna tofauti ya tabia ya kidini na tabia ya kiroho. Tabia ya kidini ni kutenda tendo ambalo linaonekana jema la ibada kama mazoea na kawaida. Tabia ya kiroho ni kutenda tendo zuri la kiibada kwa sababu ya mahusiano na utambuzi. Tutaenda kwa kina zaidi tunavyoendelea kujifunza mambo haya. Nakupa mfano ufuatao. Tunapitisha mchango hapa hapa kwamba tunahitaji jamani tuchangie ofisi yetu hapa ya jimbo tuweze kuichangia. Unatoa ile sadaka yako na mimi niweze kuchangia. Kwanza unapotoa ile sadaka yako ndani ya moyo wako ni kama umekereka. Hii ofisi itaisha lini? Wewe uliyefanya hivyo sahau baraka. Mungu humpenda yeye ataye kwa moyo wa ukunjufu. Kwa hiyo tufanyeje? Namba 2, msingi mkubwa sana. Popote unapotoa sadaka, sadaka ni eneo la kukutania kati ya ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho. Nimesemaje? Umewahi kusikia mganga wa kienyeji ambao unakwenda kupigiwa ramli au kusaidiwa alafu anakuambia leta sukuma wiki? Kwamba kwa ugonjwa wako hapa ukileta majani 3 ya sukuma wiki. Hakuna kitu kama hicho. Na walio wengi sana wanakuambia leta angalau hata kitu kidogo tu, kitu kidogo. Sasa sikia, kuanzia leo fanyeni ambacho ndio mwenzenu amecomment sasa hivi na nyinyi mkakifanya. Unapokuja kutoa sadaka yako hapa au mfumo wote ambao utatumika, iwe ni mashemasi kuzunguka au kuleta hapa. Namba 1, itoe kwa furaha. Badilisha mtazamo wako ndani ya moyo wako, toa kwa furaha. Namba 2, ule ni wakati unakutana na nguvu zisizoonekana. Hakuna siku mnatoa sadaka hapatumi malaika. Haipo. Na wenyewe wanakushangaa, umeenda umetoa umeondoka. Yaani hata malaika sasa hivi ana akili timamu huyu. Mbona hajasema chochote? Maana yake tukisema kuinenea sadaka, maana yake ni kuomba. Unaenda pale huku unasema kitu ndani ya moyo. Kwanza ndani ya moyo, usiongee mpaka kila mtu ajue. Umeishikilia sadaka yako unatembea. Unamwambia Mungu, ninakushukuru kwa kunipa angalau cha kutoa. Namba 2, nina jambo langu Baba. Hapa nilipokuona tumalizane. Mitihani ya mwanangu kwa jina la Yesu, amen. Ondoka, utaona matokeo. Mungu atusaidie sana. Hebu simama. Tutaingia sehemu ya pili ya somo jioni. Natamani ombi ambalo ulifanye sasa ni kumwambia Mungu, fungua macho yangu ya rohoni, safisha, ili ndani ya hizi siku ni kuone wewe. Mwambie Mungu kama kuna jambo ambalo nahitaji niweze kulipata kwa ajili ya wokovu wangu, nifunulie. Na Mungu atasema na wewe kwa namna pekee. Na kuachia dakika 1, omba ndani ya moyo wako. Endelea kuomba ndani ya moyo wako. Mwombe Bwana asafishe sikio la rohoni, jicho la rohoni, uweze kusikia na kuona.
endelea kuomba, mwambie Yesu, nyakati za mwisho nisaidie kutambua chakula sahihi. Baba yetu, Mungu mkuu, muumba wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, tunakuhitaji zama hizi kuliko wakati mwingine wowote. Tumesimama mbele yako, tumeomba utakaso wa ndani, utakaso wa kiroho, jicho la rohoni, sikio la rohoni. Kama maandiko yasemavyo, mwenye sikio na asikie. Tusaidie kusikia. Kila mmoja na mahitaji yake hapa, hayafanani. Ninakusihi mfalme wa amani, ukatulishe sawasawa na wingi wa fadhili zako. Ninakusihi Baba, kila atakaye kanyaga katika kambi hili, hata kama hata kutana na mchungaji yeyote, kitendo cha kufika tu hapa akabadilike kabisa. Hata kama ni ugonjwa ukaondoke, hata kama ni changamoto za maisha, akikanyaga hapa tu akutane na uwepo wako, maisha yake yakabadilike milele. Mwisho wa kambi hili utukufu ni wako, maana ndiwe utendaye kazi ndani yetu. Ninakutukuza maana mchana wa leo utakuwa ni mchana wa amani kwa kila mmoja wetu. Mchana wa leo utakuwa ni mchana wa ujazo wa Roho Mtakatifu. Kila mtu akasikie uwepo wako, fukuto la mbinguni, uwepo wa nguvu za mbinguni kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki.